Yangu ni ndoto mbaya, naota na babangu saa zingine akiniletea pesa. Nani? Babangu. Alafu nikikaa na mwanaume kama ni maskini, anaanzanga kupata pesa lakini tukiachana pesa zinaisha. Niko na watoto wawili, nilikuwa nimeolewa na askari, tukaachana na yeye, hiyo time tulikuwa na yeye alikuwa na pesa. Saa hii hana kitu, analipo mshahara lakini haimsaidii, hata akichukua loan haimsaidii. Tukaachana na yeye, tukapatana na mwingine, tukakaa na yeye pia, akaanza kuwa na pesa, tukakaa, tukaachana. Vile tuliachana pia yeye saa hii hana kitu. Alafu mimi na we Zoea. Unatuzoea aje? Mimi nawazoea. Kwa nini nani? Nini nani? Sisi ni sisi. Wewe fanya kazi yako, achana na sisi. Sisi tuko na wafalme wetu na yeye, si ukae na. Ndio nasema sasa hata mimi niko na wafalme wetu. Sasa nyinyi kama yako na sisi tukae na yetu. Kwa nini mmeingia kwa anga yangu? Kwa nini mmeingia kwa huyu? Huyu anataka kujifanya atatumikia Mungu na kwa wote ni walevi. Amtaki? Hapana. Sasa wewe ni nani? Kwa ufalme wenyu wewe ni nani? Mimi ni queen. Queen wa wapi? Kwa bahari. Kwa kwetu. Queen wa wapi? Umetawala wapi na wapi? Kila mahali. Maskini ni yako? Na kuvunja doa ni yako? Mnavunja nyumba? Sijaivunja nyumba. Mnafanya kazi gani? Ni umaskini tu. Umaskini? Yeah. Na malaya? Touch. Kimbia haraka. Kimbia na mizigo. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia na mizigo. Kimbia wende. Itana, itana, queen. Ita wenzako. Waite. Itana. Toa kisirani. Hiyo nywele ni yako. Eh? Uliweka hii nywele. Hii mtindo. Eh? Hii mtindo ni yako. Hii. Umepea wanawake. Eh? Eh? Unawapea wanawake. Wanyoe hivyo. Eh? Mko wangapi sasa? How many are you? How many are you? Wengi. Wengi. Mnakuja saa ngapi? Mnakuja saa asubuhi. Asubuhi. Saa ngapi? Saa ngapi? 12. Eh. Mmeshika watu wengi? Mmeshika? Wa mama au wanaume? Mnawashika nje? Wanaume akaro mstari. Wakimuona? Eh. Wanampenda. Wakimpenda wanawachukua. Umechukua wengi? Wengi. Na ukiwachukua anakuwa maskini ama? Eh. Anachukua mizigo yako. Huyu. Walevi kwao. Walevi. Huyu. Haya toa. Haya chukua. Chukua, chukua, chukua. Chukua ulevi. Nielezee sasa vile unashika wanaume ukiwaangalia wakikuangalia. Mimi nikikutana tu na mwanaume akiona hata picha yangu kwa mtandao huwa ananipenda bure. Hata nikimwambia akuje hata kama ako mbali wapi anakuja. Just a minute. Unaweka picha kwa mtandao? Mimi nikiposti wale wengi wenye waangalia ni wanaume. So wengi wao. Ukiposti? Nikiposti picha. Wale wanaangalia ni wanaume. Wanaenda inbox. Wanaanza kunichatisha hapo. Wanaanza kunitumia message. So mimi sitakangu kuenda huko ndio wasinitumie. Sana wampianga wakuje kwangu nitumie na kanga mimi sitaku. Wanakuja. Sawa kikuja na watuanisha pesa. Napata pesa ya kununua chakula. Goja. Wana, ata akiwa wapi atakuja. Hata kuna mwenye alikuwa atoke Mombasa kesho. Kesho? Atoka Mombasa? Anakuona? Akikuona kwa Facebook? Aliniona kwa Facebook. Wakikuona? Wanaanza kunitumia message sawa. Kwa inbox hapo? Ananiambia wananitaka. Sasa mimi sitakangi kuenda huko. Utaki kuenda? Sasa naambia kama unitaka joo wewe. Sasa wanakuja. Sasa kwa wiki moja wanakuja wangapi? Sasa kwa wiki amekuja mmoja mwananjeshi. Sasa ukilala naye kitu gani kinamtendekea?
silalangi na wao, wengine anakujanga nawaambia sistangu wako kwa nyumba, nitakuja huko kwenu, but nakuanga nataka tu wakuje. Tunajua watakuja bure, wanipee pesa ninunue chakula. Huyu mtu ukichukua pesa yake, maana umeniambia unawafanya maskini. Hapana, si wote. Yeah. Maybe mwenye nimekaa na yeye ni ule amekaa na yeye atakuwa maskini. Yeah, tukiachana hata akiwa na pesa huwa zinaisha. Na sasa hao wengine umeniambia ukitembea kwa barabara wakikuangalia wanakupenda, wanawachukua. Vipi? Au tukikutana tu na wao, natakanga tu kuwatoanisha pesa. Nikitoka tusema kama hapa nifike pale stage, nitakuwa nimeitwa na watu kaa dhati. Dhati? Yeah. Tuoke mambo ya hizi nywele. Umeniambia hizi nywele ni za huko. Unajua secret ya nywele? Hapana, mimi nilikuwa nimeweka trend. Nikitoa wimbo yangu moja ya gospel, nikaenda nikanywa ile trend, nikasema sifai kuimba gospel na trend. Nikalea nywele ikakua. Then nikienda kunini bulundra tena, sistangu akaniambia ninywe, nikanywa. Nikaweka ndaa hivyo sasa. Sasa kitu gani ilikuwa natoa huko? Sijui. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Father, I speak healing in the body, in the spirit.